guys, karibu tena katika channel hii ambayo kila siku najifunza vidokezo na mbinu mpya za upigaji picha pamoja na kuedit kwa kutumia Photoshop. Usisahau kusubscribe hapo chini na kuminya hiyo kengele ambayo utakuwa turn on notification ili usiweze kupitwa kila pale ninapoweka funzo jipya katika channel hii. Leo nimekuletea somo jingine jipya na jepesi zaidi, ambapo leo nitakuwa na kuelekeza ni namna gani unaweza ukachange majani ya kijani ili yaje kuwa rangi ya njano. Kwa kuonyesha tu kwamba picha yangu ya leo itakuwa ndatumia picha hii ambayo hapa ilikuwa na majani ya kijani, lakini baadaye nikachange kuja kuwa na majani ya njano. Na nakukumbusha tu tena kwamba usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele hapo chini ili wa kwanza kupata somo jipya kila siku ambalo nakuwa na kuwekea. So kwa kwanza tu nitafungua picha yangu kwa kutumia Adobe Photoshop 2020. Tasubiri ifunguke hapo. So tasubiri wakati nasubiri ifunguke hapo. So imefunguka. So kwa kwanza kwa leo tatumia adjustment, ambayo adjustment ya leo ambayo tutatumia ni hue and saturation. Hii ndo ambayo itatusaidia leo kuweza kuchange ya majani ya kijani kuja kuwa na rangi ya njano. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe hapo chini na kuminya alama ya kengele. Pia unaweza comment hapo chini ni kwamba siku ya kesho tukuletee somo gani jingine ambao utapenda ujifunze. So tutaanza, utakuja hapo kwenye adjustment, utachagua hiyo hue and saturation. So utakuja hapo palipoandikwa master. Hapa palipoandikwa master kwa kuwa leo utakuja palipoandikwa master. Kiminya hapo utakuta kuna rangi hapo zimewekwa, kuna red, yellow, green, shiny, blue pamoja na magentas. So kwa kuwa tunahitaji tuichange majani ya kijani yaende kwenye yellow, hivyo utachagua green. Kwa kuwa lengo letu sisi leo ni kubadilisha ya majani yawe na rangi ya njano, ambapo yatapendezesha picha yetu zaidi. So utakuja utachukua utachukua pick. Pia usisahau kwamba unapotaka kuchange ya majani yako unaenda kuchagua ile sehemu ambayo ujani umekolea zaidi. So kwa mimi nitakuja nitapick hapa. Hapo ndakuwa tayari nishapick, then nitakuja kwenye hue. Hapa kwenye hue utakuwa unaenda negative. Utakuwa unaenda kwenye njano yako ilipo ambapo unaona njano. So utakuwa unaenda kidogo kidogo hadi utakapoona sehemu unapata rangi ya njano ambapo kijani itakuwa inapotea. Taratibu hata usitumie muda. Taratibu kwa tu taratibu ili uwe upate kitu kizuri zaidi. Kwa tu taratibu ili upate kitu kizuri zaidi, ili uweze kupendezesha picha yako. So kwa mimi hapa so kwa mimi hapa ndo naona unapata njano. So baada ya hapo utakuja kwenye saturation. Hii kwenye saturation ili picha yako ikolee zaidi. Baada hapo utakuja kwenye saturation, kuiongezea saturation
ili majani yako yawe na njano mwingi zaidi. Ili majani yako yawe na njano sana. Yaonekane ili majani yako yaonekana ya njano zaidi. So utaongeza saturation hadi pale ambapo utaona panafaa. Kama unavyoona unapata mabadiliko. Utaongeza hadi utakapoona wewe pale panafaa. Kwa mimi nimeona hapa panafaa zaidi. So pia nitakuja nitachezea na hii lightness ili niyape mwanga zaidi majani yangu yaonekane zaidi. Hapo kama unavyoona majani yetu yamebadilika kutoka kwenye kijani hadi kuwa ya njano kwa kutumia tu hue saturation, wala sijatumia kitu kingine zaidi. Hauhitaji hata plugin ili uweze kufanya hichi kitu. Kama unavyoona picha yako inapendeza. So nakuonyesha tu kwamba hii ni before. Picha yetu hatujabadilisha kuwa na majani ya njano. Hapa ilikuwa tuna majani ya kijani. Na hii baada ya kutumia hue and saturation, majani yetu yakabadilika rangi na kuwa ya njano kabisa. So thanks guys kwa kunifuatilia, na usisahau kusubscribe katika channel hii. Pia usisahau kucomment hapo chini ni kitu gani ambacho utapenda kujifunza. So tukutane tena kesho, ambapo kesho nakuletea somo jingine kabisa, na kukumbusha tu hii ni kila siku unakuwa unapata kitu kipya kupitia channel hii. Usisahau kusubscribe na kulike, kucomment na kuminya kengele hapo chini ili uwe kwanza kupata notification. Bye. Tukutane kesho.